Majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ndo mtetezi wa Suba wote, hao wengine ni bondoki. Sasa mimi nataka niongelee hii swala ya kina Kindiki na kina Duale. Hiyo ndio nitakuzia tu kidogo. Mimi nataka niambie mtu kama Kindiki, ukweli wa Mungu. Hakuna kitu Kindiki amefanyia wa Kenya. Kwa sababu Kindiki, wakati sisi tulikuwa tunaenda maandamano hii ya Azimio, Kindiki amefanya watu wengi wamekufa kwa sababu ya Kindiki. Kindiki mimi nadhani maandamano watu wakienda kufanya, maskari wanafaa sindikishe wananchi ndio waende wafanye maandamano yao, wakimaliza warudi. Lakini Kindiki alikuwa amepatia maskari oda waue wananchi. Tena tumeona hii maandamano ya Gen Z, Kindiki already tena akaua watu. Vijana wangu wameuliwa, wengine wasichana wa watu wametupwa huko Kware. Bado Kindiki, mimi ningekuwa William Samuel tukule wa Mungu, Kindiki angerudishwa kwa CS. Kindiki angeenda nyumbani. Kwa sababu sisi tuwezi chagua viongozi wenye wanaua watoto wetu, wanaua mama zetu na baba zetu. Kwa sababu Kindiki, wewe unafuwekea watu uongozi, uwekee watu nini? Security. Lakini wewe bado mnatuma maskari waue watu. Mimi hata silaumu maskari. Hao maskari unatumwa, order inatoka juu. Sasa askari yeye akiambiwa aende auwe, ameshaambiwa na mkubwa wake lazima itabidi auwe. Na mimi nataka niongelee na ni kidogo. Huyu anaitwa Duale. Mimi nataka niambie wa Kenya, wakati Duale huyu aliwekwa kwa hii nini ya ICS, ukweli Duale amefanya kazi. Hata kama Duale ni horia, Duale amefanya kazi. Ukiangalia huko pale Marshababu walikuwa na inaitwanga aje? Nini? What? Malishababu walikuwa naenda hapa wakilipua. Lakini hizi miaka mbili tujaona Malishababu wakilipua hii Kenya. Which means nani amefanya kazi, nani amefanya kazi ya maana? Duale amefanya kazi ya maana. Mimi nilikuwa naambia William Samuel Ruto, hiyo si Yesu ulipate ule mama, ungerudisha tu Duale afanye ile kazi. Kwa sababu pia kama mtu amefanya kazi tunafaa tuwapishie. Duale amefanya kazi yake poa. Duale apeleke huko. Na Duale hata kama ni horia, wacha tuseme ukweli, Duale amefanya kazi nzuri. Hata saa hii mkiangalia, huyu mama atawezana na hii Minister of Defense. Mama wezani, mama ukweli tu, kwa tuseme tu ukweli. Hata kwa nyumba. Nasiende umtoe. Bwana, mimi na tutakosana na yeye. Nasiende umtoe. Tulia. Mimi sitakuunganisha mara mbili. Haya. Sasa mimi nataka niseme hivi. Wao watu wa Ruto wamelipa hapa na wanakuja kutusumbua hapa. Wao ndio wamepanuliwa changa tempo. Sasa mimi nataka niseme hivi. Ukweli, mama hawezi kufanya hii kazi. Hii kazi nataka mwanaume. Hata kwa nyumba, ukiwacha mwanamke ndiye asimamie nyumba, mwanamke nyumba itaharibika. Which means hiyo kazi Ruto kuna mali amemess. Na kama kuna advisor mwenye amepatia Ruto apange hii kazi hivi, sisi wa Kenya tutaumia. Security itakuwa mali pabaya. Mimi nataka niambie William Samuel Ruto, hapa pale ya nani, kama ni mzuri badilisha tena, urudishe nani arudi mali pake. Na mimi nataka niseme hivi. Nimesikia watu wakisema sijui mara ati ODM imeenda sasa hizi sisi wajaluo tutasikia mzuri. Mimi nataka niwaambie wao watu wameenda kwa Ruto. Hao watu wameenda na tumbo yao. Mimi nataka niseme hapa Jakaranda, sisi kama wanabunge hapa, bwana, sisi tumetetea hawa waheshimiwa. Hata watu wengine wetu hapa wameshikwa. Lakini wao kwanza, wao viongozi wetu wajaluo. Wao viongozi wetu wajaluo. Atupigie tu mwanasiasa simu mwambie nimeshikwa, ashiki simu yako. Lakini siku ya campaign anashika simu yako. Sasa mimi nataka niambie viongozi wa Jaluo, hata ndio kwa sababu sasa zingine tukiendaga election tunashindwa. Kwa sababu mkono wetu ni stingy. Unapata jamii wa Kikuyu, wao wanatoa pesa. Kikuyu amekubali auze kila kitu yake lakini apate uongozi. Lakini jamii yetu sisi mjalizi kusaidia. Kwa sababu anajua ukimsaidia kesho utaenda kutupa mawe. Wanajua tu sisi hapa Jakaranda kazi yetu ni kukuja hapa Jakaranda tutupe mawe. Sasa ndio makabineti wamepatiwa kila ukipata siasa wamepatiwa, Nyanza au Mabei kutu wamepatiwa. Lakini utapata hata hapa tu hakuna kiongozi mwenye anaweza kuja kuchukua kijana mmoja hapa aende afanye kazi. Mimi nataka niambie viongozi wa Jaluo, sisi wote mwezi tuchukua tuende tufanye kazi. Lakini wenye mmechaguliwa kujenda hapa bunge la Jakaranda mchukue hata watu watano. Vijana waende wafanye kazi. Kwa sababu Oparanya ni mtu wa ODM, unaweza kuja kuchukua hapa watu watano. Mbadi unaweza kuja kuchukua hapa watu watano. Same Joko unaweza kuchukua hapa watu watano. Same nani? Anaitwa aje huyu muoga huyu Wandai? Anaweza kuja hapa kuchukua hapa watu watano. Hao ni watu wetu ndio wameandikwa kazi.
hata mimi nisipopata lakini mwingine amepata. Tutajua kumbe hao watu wa ODM hata kama tunawateteanga hapa hata wametupatia kazi. Lakini wa viongozi wetu wameshaenda huko. Sasa hiyo watakuwa na kula mzuri wanatembea na magari lakini sisi hapa hata nyumba ya shilingi ya 2000 inashinda kulipa. Hadi inabidi wewe uende usaidie muambie mtu akusaidie 2000 ulipe nyumba. Na wewe hata sisi tunashika microphone hivi. Watu wengine wanasema tuko kwa payslip. Lakini hata pesa ya kununua sukuma wao naenda kukopa sukuma. Ana unakopa sukuma na unaonekananga kwa media. Ni kitu ya aibu sana. Sasa mimi nataka niambie viongozi, kwanza sana sana mkubwa wetu Raila Odinga. Sasa ndo nafufanya usukume wa watu walete hapa pesa kama sisi vijana wa hapa. Hata kama tunanua makao wash, tunafanya nini? Tukue na biashara zetu. Tukuja kuongea hapa, tuko na pesa zetu. Si kila siku sisi tukipata shida tunawapigia simu mtutumie. Sisi pia tunataka tukue na vitu zetu. Sasa hii hapa bunge la Jakaranda president anapanga arambe. Watakuwa na wanaambia wa viongozi wa ODM akuja hapa arambe. Watakuja. Lakini sasa hiyo wamepeleka huko, wao wanaenda tu kukula kwa tumba. Lakini utapata mtu mmoja tu hapa na anaweza toa hapa pesa hii arambe. Babu tu atatoa. Lakini wao wenyewe wamebaki. Waezi toa. Lakini wakati wenye unataka kupatia watu uongozi, wao ndio mstari ya mbele ya kuenda kutetea Raila Odinga tuwapatie uongozi. Lakini waezi saidia vijana na wa vijana ndio wanawapatia kura. Mimi nataka niwaambie watu wa ODM na ndio mmepatiwa kazi mmefurahia. Lakini kitu mjue, stima ikipotea ni mtu wa ODM ndio ameharibu. Pesa ikipotea ni ODM ndio ameharibu. Sasa mimi nataka niambie watu wa ODM, mmeweka kwa mtego mjaeiona. Na msiku mmoja mtakuja kusema watu wa Jakaranda walisema. Sasa mimi nataka niwaambie, mfanye kazi mkijua mko kwa shida. Sasa mimi nataka niambie wa Kenya. Mimi nataka niambie wa viongozi wenye mmechaguliwa hivyo. Maisha ishuke chini. Saladi inasumbua watu wa mama kwa hata kupika mandazi kwa barabara wanalia. Hii saladi irudi 120. Sukari irudi kilo moja irudi 100 vile ilikuwa kitambo. Kila kitu irudi chini. Fueli irudi. Ndio tujue kumbe watu wa ODM mlichaguliwa mmeenda kufanya kazi pale. Hata sisi hata watu wakikoshwa Raila hapa, tuseme ndio Raila alienda huko, lakini amefanya maisha imeshuka chini. Na maisha isishuka tu lakini hatuna kazi. Tunataka pia wenye mmeenda huko vijana wapate kazi. Siku pata hapa asubuhi kijana amekuja hapa kwa kiwanja kukaa. Kijana mwenyewe akiona simu ya mtu aenda ibe mnasema huyo kijana ni mwizi. Mtu ataingia kuizi kwa sababu hana kazi, hana kitu ya kulipa nayo nyumba. Akiiba mnamshika. Sasa mimi nataka niseme hivi. Viongozi wenye mmechagulia mfanyie wananchi kazi. Msipeleke huko matumbo zenu. Sisi ndio tuliwachagua. Na mkicheza sisi. Na mimi nikiongelea swali la Gen Z. Gen Z tuare nani wanaenda maandamano? Kuna nanyi nataka niwaambie kitu moja. Unajua nyinyi mnafikiria hii Gen Z ni michezo. Unajua watu wajui group ya Gen Z ni nini. Bwana hii Gen Z msipochunga 2027 hawa vijana watachukua hii uongozi. Msipofanyia wananchi kazi, hawa vijana watachukua hii Kenya, wataenda na hii kiti mapema. William Samuel Ruto, mimi nataka nikuambie, chunga hawa vijana sana. Kitu ungefanya ungechukua